Samna chokitaka nini? Hali yangu majinuni tu. Kaka! Usimwagie maji ya moto. Yo! Kama haujafa una matumaini, pole pole, usikimbie, usitumie maumivu kama njia ya kuponya moyo wako. Ninajua ni ngumu, pole pole, pole pole, pole pole, pole pole, pole pole, kwa sababu kuna vita, hatuwezi kuwa na amani. Basi kile chakula nilichokileta kimenitengenezea shida, familia nzima imeniandama. Du, pole sana, ila ule mzee mwenyewe ni mpuuzi sana. Yaani sisi tunahangaika kumtafutia chakula, yeye yuko bize kujifanya ameshapona. Siku nyingine watu watamwangalia hivi hivi. Vipi lakini? Anaendeleaje? Anaumwa kwani yule? Kashapona yule. Angekuwa anaumwa yule asingeenda kucheza draft. Unaenda? Nilikuwa nanyosha miguu. Si unajua tena asubuhi. Oh, mama Kijacho. Mbona unamkaga mapema hivi? Dishani, acha utani bwana. Utani wapi? Nimepita pale kwenu, nikaambiwa namkaga asubuhi kutembea tembea ili kuweka mwili sawa. Ila hiyo ndo safi. Mjamzito kuona jua la asubuhi ni vizuri zaidi. Jamani, mbona mnanichanganya? Kumbe Salma ni mama Kijacho. Huyu shoga yangu wa muda mrefu sana. Yaani utuwezi kwa mazungumzo. Lakini sasa hivi amekuwa dokta. Vipi Dishani? Ndio unaelekea kazini? Ndio. Ila jana umenidanganya unakuja kuanza kliniki na hujaja. Salma shoga yangu, huyo mtoto anakuwa. Uje uanze kliniki. Nitakuja, tutaongea huko. Haya, mimi naenda. Ila kama wewe ndo baba Kijacho, uje uanze naye kliniki, usije peke yako, sawa? Haya, bye. Salma, hichi ninachokisikia ni kweli au? Yaani yule anapenda sana utani. Na hata angalia mazingira ya kuongelea huo utani wake. Usiniongopee. Ni kweli wewe ni mjamzito? Baruti, tutazungumza wakati mwingine. Naomba sasa hivi niende nyumbani. Maana ananisubiri. Sasa mbona sielewi? Haya mapya au mageni? Mimba vipi tena? Nini unafanya Jo? Hapo unadhani unajenga au unaharibu? Hii video ulionitumia kwenye simu, mimi sikumtuma huyu mtoto. Ila huyu mtoto karopoka tu. Labda pengine anakuogopa. Utakusanya maushahidi ya uongo kwa hawa vijana. Mwisho wa siku nionekane sina maana kwenye hiki kijiji. Ungekuwa wa maana, usingetembea na mwanao katika kijiji ambacho unahitaji kikupe heshima. Usizungumze hivyo mbele ya kijana wangu. Jo, mimi ni kiongozi wake huyu. Ungekuwa unamfunza maadili ya uongozi, usingemtuma amue kikatili mama Hadija kwa kumtoa mimba. Wewe umepata wapi hizi habari? Amekwambia Hadija au mbuzi? Usingewatuma wamnyonge mzee Mbonde na kumwekea barua ya uongo, na usingewafunza kumiliki makundi ya wauaji kama Black Eagle. Sawa Joseph, naomba nisamehewe kiukweli, wakati huu ncha ya mshale imeelekea kichwani mwangu.
Haya machache uliyoweka kwenye kijiji ameshanitoa thamani. Vipi kama utaongezea na maushahidi mengine? Jo, nipo tayari kuweka makubaliano na wewe kwa njia ya kidiplomasia ili tu haya mambo yafike mwisho, ili tu ufanye mambo yako na mimi niendelee na uongozi wangu. Kwa hiyo kila siku unaniuliza, yani hujajua mimi ninachokitaka ni nini? Ha? Mimi ninachokitaka ni kwamba sababu gani iliyofanya wewe ukamua mzee wangu mimi? Namaanisha mzee Mbonde. Okay. Kama kusema ukweli unaona kutapooza moyo wako, basi acha niseme kilichotokea. Aha, Mbonde. Kwema? Kwema mwenyekiti. Naona kuna mkwe wangu. Nimetoka kumuonyesha mashamba asiyoyajua. Binti yangu, hujambo lakini? Jambo baba, shikamoo. Marahaba. Naona wiki hii sijafanikisha ule mpango wetu. Sawa baba, hata usijali. Hapana mwanangu. Ile ni haki yako. Lakini subiri siku mbili hizi Wenge atakutafuta. Sawa baba. Basi sawa. Ngoja sisi tukuache. Tusije tukakutia uvivu hapa. Ni kweli bwana, maana nyinyi wenzetu ni waheshimiwa. Mashamba yenu mnalimiwa na vibarua. Lakini sisi mpaka miguvu ukweni. Ni mpango gani ambao mzee Mbonde anasema hajakufanikishia wiki hii? Ni hela huwa anampaga Wenge aniletee. Inatoka kwa Joe ama? Hapana, huwa inatoka kwa mzee Mbonde mwenyewe ili nisaidie. Huyo mzee mpumbavu nini? Anakutaka au? Mbona umeenda mbali hivyo? Na kwa nini anitaka wakati mimi ni mkwewe? Sasa akuhudumia hivyo wewe ni mwanamke wake? Hayo si ni mambo anatakiwa kufanya mwanawe? Mimi sioni kama hapo kuna shida. Huenda hiyo anayetuma ni mwanae. Mimi ni mtu mzima. Naelewa. Huyo kama bado hajakutongoza, basi lazima siku moja atakutongoza. Huo ni wivu sasa. Na kama ungekuwa chaki ni leo usingechukua barua yao. Ulitaka tukae pamoja humu ndani mpaka watustukie? Nimefanya hivi wasintie doa. Mwenyewe unajua nakupenda hatari. Aha, bwana mkubwa, karibu sana. Asante mwenyekiti, ila niwie radhi kwa kukuchelewesha, maana safari yangu ilikuwa ndefu. Unajua sisi watu ambao tuna mambo mengi mjini. Usiseme hivyo kiongozi, hujanichelewesha hata kidogo. Unastahili kusubiriwa kiongozi. Sawa, lakini kilichonileta ni kile kile. Nasisitiza, bado nahitaji lile eneo kwa ajili ya kufanya uwekezaji. Pia
Nahitaji yale mashamba yote ambayo yapo katika lile eneo, nayataka mara moja. Hakuna shida, unaweza ukawapa hela kwa watakaouza wakakuachia eneo. Sasa hicho ndio kitu ambacho mimi sikihitaji. Yaani anayetaka aniuzie. Ni hivi mwenyekiti, yaani ninachotaka mimi, anayetaka aniuzie, asiyotaka aniuzie, ila ninachohitaji ni eneo kwa ajili ya uwekezaji. Sasa bwana mkubwa, mimi sina mamlaka ya kuuza eneo la mtu bila yeye mwenyewe kuridhia. Okay, sawa. Lakini unaweza ukaliweka sawa hili jambo, kwa sababu wewe ni kiongozi wao. Tena nimesikia kwamba wanakuamini sana. Sasa jambo linashindikana vipi mwenyekiti? Yaani namaanisha, unaweza ukafanya chochote kile na wakakusikiliza, kwa sababu wewe ni kiongozi wao. Tena wanakuamini sana. Nifanye nini? Mwenyekiti, elimika, usiwe msomi. Unaweza ukawa wa mjini, alafu ya mjini usiyajue. Jambo ni moja tu. Unaweza ukawaambia yale maeneo ni maeneo ya serikali, na serikali inahitaji kwa ajili ya uwekezaji, hivyo wanatakiwa wapishe mara moja. Ila kwa kuwa serikali ni sikivu, basi itawalipa fidia. Unadhani watanielewa kweli? Na vipi kama wakifuatilia? Hakuna mwenye uelewa wa kufuatilia. Pili, linatakiwa lifanyike kwa haraka. Yaani leo naongea, kesho linapita katapila linasafisha pale, ili wajue kwamba ile jambo lipo serious mwenyekiti. Nimekuelewa bwana mkubwa. Ila cha kufanya inabidi kuna watu niwashirikishe. Maana nisipowashirikisha hili jambo limekaa vibaya. Lakini hakuna kitakachoharibika. Sawa sawa mwenyekiti. Haya ni maisha. Na kila alifanikiwa kwenye maisha aliweka uoga pembeni. Huruma si malezi mwenyekiti. Mimi nakuahidi. Naenda kukubadilishia maisha yako. Na niamini mimi. Lakini tukifanya hivyo, mwekezaji ameahidi kutupatia pesa nzuri sana ambayo itabadili hata maisha yetu. Ila kikubwa ni kwa maslahi mapana ya kijiji chetu, kwa sababu uwekezaji utakaofanyika pale, watakaopata ajira ni wanakijiji wetu. Mimi naona hiyo iko sawa, ukizingatia maeneo bado yako mengi sana ya wanakijiji kwenda kuishi. Kikubwa ni kuwakazia wasielewe dhamira kuu. Zuberi, wewe ndio kiongozi wetu hapa. Kwa nini utushirikishe katika hili? Si ungeamua tu bila kutushirikisha? Mzee Mbonde, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Pia ili wanakijiji waelewe, inahitajika mtu kama wewe kwenye hii deal. Hapana Zuberi, unatushirikisha tu kwa sababu hii haiko sawa. Unachokifanya wewe ni sawa na kumpa mchawi akulelea mtoto, lakini imekaa vibaya. Na ukizingatia wewe unatoka katika hicho kiti na baki mimi, vipi likiharibikia kwangu? Nitawaambia nini mimi wananchi ikiwa na mimi nimeshiriki hii dhambi? Una maana gani kusema mimi naachia hiki kiti? Ina maana dhamira ya wewe kugombea bado iko pale pale, Mzee Mbonde? Hayo ndio makubaliano yetu. Ndio maana mimi sikukusumbua kabisa katika uchaguzi uliopita. Hivyo basi, huyo mwekezaji afuate sheria ya kumiliki ardhi. Maeneo yako mengi tu, sio lazima katika makazi ya watu. Kuna wazee wanazeeka masikini na watakufa masikini. Sasa unakataje dili kubwa kama hili? Usingewashirikisha. Na unajua wewe ndio kiongozi, unaweza ukafanya chochote kile na wao wakati. Tatizo hata usipomshirikisha Mzee Mbonde ana mdomo sana. Na kibaya zaidi, anasikilizwa sana kwenye chama. Na yeye ana ushawishi kwa wananchi. Kama angekubali, ilikuwa ni rahisi sana wananchi kutusikiliza na wasingeleta hoja. Sasa utafanyaje kiongozi? Kibaya dili kashalijua. Kwa hiyo hata nikilifanya, lazima atajua limeshafanyika. Na mimi sitaki kumaliza madaraka kimaskini hivi. Mbuzi, kwenye huu wenyekiti hakuna ninachokipata.
Sijui, labda hao wenye viti wenzetu wa mjini huko, na siwezi kuacha hili dili. Hoja kubwa ya Mzee Mbonde ni ipi? Mzee Mbonde anautaka uwenyekiti mwaka huu, kwa hiyo anaogopa asije akambumuruka kwenye uongozi wake wakati mimi si. Sasa cha kufanya hapo kiongozi, ili ufanye lidili kwa amani, usiache madaraka. Na ukiwa madarakani, hakuna mwenyekiti anaweza kuoji wakati wewe ndio mwenyekiti. Mzee Mbonde alikuja hapa na kusalimia. Amekuja kufanya nini? Aliniletea hela ile anayonipaga. Leo hajamtuma Wenge, amekuja mwenyewe. Amesema amemtafuta hajaonekana. Yule mzee kama hakutaki sijui, maana hizo pigo anazozileta ni kama mwanaume anayemfukuzia mwanamke. Haya, twende tuone. Kwanza nitoe shukrani kwa muda wako wote wa uongozi Bwana Zuberi. Hakika umetuheshimisha kama chama na chama kimejivunia wewe. Umefanya huko nje tumekosa upinzani kabisa. Asanteni sana. Pia hii yote imetokana na usaidizi wenu. Bila msukumo wenu kufanikisha hili ingekuwa ngumu sana. Ni kweli kabisa. Acha nimwachie kikao hiki Mama Simba, yeye atatuambia dhumuni la kikao hiki. Mwenyekiti, kilichotukutanisha hapa leo ni kutaka kujua nini unachokifikiria kwa sasa. Maana muda wa kukaa madarakani umekwisha. Na sisi kama viongozi wa chama wa kijiji tunatakiwa kumjua kiongozi ajaye mapema ili tujue tunamsaidiaje. Jamani, mimi labda niseme kitu kimoja. Kiuhalisia mimi najua kwamba natakiwa kuachia kiti kwa mtu mwingine, ila kwa maslahi mapana ya kijiji naona kama ningeachiwa miaka mingine 5 hivi. Kwa sasa nina marafiki zangu wawekezaji na nilikuwa na kikao nao. Nimejaribu kuzungumza nao waje kuwekeza hapa kijijini kwetu, na kibaya zaidi sio kama wao wanahitaji kuwekeza, ila mimi ndo nawashawishi waje kuwekeza, na wakija kuwekeza wanajenga viwanda zaidi ya kimoja. Hiyo inakuwa faida kwa wanakijiji wote. Hiyo itafungua milango ya ajira. Sasa nikisema niachie kiti, sidhani kama huu mpango utakamilika, kwa sababu sisi ndio tunawahitaji na sio wao. Sawa, lakini kwa sasa hicho kitu bado hakijashindikana. Ndani ya chama tuna viongozi wengi tunaohitaji kuwatumikia wananchi, na ni utamaduni wetu kupishana na kuachiana kiti ili kila mtu atumikie wananchi. Kwa hiyo basi, kuachia hicho kiti haimaanishi wewe sio mwanakijiji tena. Hata kiti akikalia mwenzako, unaweza kushirikiana naye na kumuonyesha pale ulipoishia ili kumsaidia kuwasiliana na hao wadau. Cha msingi kijiji chetu kiwe na maendeleo. Hata wewe upo madarakani, lakini tunakusapoti. Ingawa sisi sio wenye kiti. Na huo ndio utamaduni wetu, si ndio jamani? Mimi cha kuongezea hapo, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Na kizuri zaidi watoto wetu nakaribia kuoana. Usiwe na mashaka. Tutaendelea kushirikiana kama tunavyoshirikiana siku zote. Nafikiri tumeelewana. Hivyo wote kwa pamoja, jina tutakalokubaliana kulipitisha katika uchaguzi ujao ni jina la Mzee Mbonde. Hivyo tulisapoti kwa pamoja na kushirikiana nao ili kijiji kisiende kwa upinzani. Kama upepo, kama kimbunga, kama tsunami.